Swali namba 2. Matukio makubwa ya hatari yanayosababishwa na nguvu za asili ambayo hutokea ghafla na kusababisha maafa huitwa dash. A. Maafa. B. Majanga ya asili. C. Majanga ya binadamu. D. Volkano. E. Milipuko ya moto. Jibu ni B. Jibu ni B, majanga ya asili. Namba 3. Ni kanuni zilizowekwa na wanajamii kwa ajili ya kusimamia mienendo ya watu katika jamii. A. Utamaduni. B. Sheria. C. Haki. D. Katiba. E. Mila na desturi. Kanuni zilizowekwa na wanajamii kwa ajili ya kusimamia mienendo ya watu katika jamii. Jibu ni B, sheria. Ni kanuni zilizowekwa na wanajamii kwa ajili ya kudhibiti mienendo ya watu katika jamii. Swali namba 4. Eneo ambalo makao makuu ya jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki yapo. Dash. A. Addis Ababa, Ethiopia. B. Cairo, Misri. C. Kampala, Uganda. D. Arusha, Tanzania. E. Nairobi, Kenya. Je, jibu ni nini? Swali 4, jibu ni D, Arusha, Tanzania. Dash ndiye mwenyekiti wa vikao vya bunge. A, waziri mkuu. B, katibu wa bunge. C, mwanasheria mkuu. D, rais wa Jamhuri ya Muungano. E, spika wa bunge. Jibu ni E, spika wa bunge. Swali namba 6. Mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania vilianza dash. A, 1961. B, 1960. C, 1992. D, 1990. E, 1992. Jibu ni E, 1992. Swali namba 8. Mlima wenye volkano hai nchini Tanzania ni dash. A, mlima Kilimanjaro. B, mlima Everest. C, mlima Rungwe. D, mlima Oldonyo Lengai. E, mlima Meru. Jibu ni D, mlima Oldonyo Lengai. Swali la 9. Matumizi ya ofisi ya umma kwa manufaa binafsi huitwa A, binafsi. B, ujasiriamali. C, takrima. D, rushwa. E, uzalendo. Jibu ni C, takrima. Namba 10. Viongozi nchini Tanzania katika serikali hupatikana kupitia njia mbali kuu mbili kuu ambazo ni, narudia tena. Viongozi nchini Tanzania katika serikali hupatikana kupitia njia mbili kuu ambazo ni dash na dash. A, demokrasia na kidikteta. B, kulipwa na kujitolea. C, kuchaguliwa na kuteuliwa. D, kuteuliwa na kujitolea. E, kuteuliwa na kulipwa. Jibu ni C, kuchaguliwa na kuteuliwa. Swali la 10. Mojawapo ya njia ambazo wananchi wanaweza kushiriki katika ulinzi na usalama ni dash. A, kuwaua wahalifu. B, kupiga wahalifu. C, kufanya mazoezi ya viungo. D, kuwafichua wahalifu. E, kuwa rafiki na wahalifu. D, jibu ni D, kuwafichua wahalifu. Asante, tukutane wakati mwingine tena. Usikose kusubscribe channel hii, kushare na kulike, na kualika marafiki waweze kusikiliza. Mimi natamani Pope Gaya. Asante.